Maandamano taunine achukane za gete therena ne nyuma ya gikundi kirake kugwata mbaru mubunge wa chuka igamba ngombe Patrick Munene gukirithana na mbeu mbithi bare bago chumiretie kuregana na finance bill na kinya kumeneria mubunge ujo ni untu bwa kugwata mbaru yende kithiariri gukirithana guku kumire nyuma ya mbeu mbithi baba kugeria kukinya obisi ne cha CDF cha mubunge ujo. Samugeshima arinante tuwejitariria. Maandamano mamuchi wachuka mambiri tinadhiri mbeu mbithi bababa anduke ya Gen Z bakithi uruka kantere chionde cha muchi uju bakime nagiri ya dhirikari ya Rais William Ruto nuntu bakula simidhiri ya Kenya bili ya kigina. Amwanogu bakurukirite barabarani ya akubena obichi ya CDF baidhira anto baraba kubeterete na maiga amuna nkunguku baraba takwenda gaburu mbeu mbithi bababa kurukira akubena obichi yenu borichi bariri na wira embomo ya kurigiria ndoa gatigatiga nterino chiri aramwanogu nyumani anto bababa mbirite kugira mbeu mbithi baba maiga. Nataka kwenda kulirikania mjumbe wetu that anaweza rai mtuma nulenge ile mawe alituma turushiwe tulimrudishia kidogo na hiyo tutatishika tena tutaendelea kuwa kwa street mpaka dakika ya mwisho. Pato MP wetu tulimpatia kura tuko tumejitolea. Si mzuri baba. Na sasa sisi tunajitetea tumefanya maandamano in peace lakini anakuja kulipa wazee wetu wa baba wetu wa dance wenye hata wajui bei ya pandi saa hii ni pesa ngapi watupige. Napenda kuandless Patrick Munene. Ile kitendo umetufanyia leo, I'm so disappointed by the way. Wewe unalipa vijana wa Moi Girls 100 wakuja watuchape na sisi tulikuwa tuna demonstrate for our right. Swali yenye ningependa kuuliza Pato, kwani bibi yako yeye saa hii unapitisha hata bili ya pants? Bibi yako anyeshi? Ningetaka kujua bibi yako wazai. Tunataka kujua una familia ndio ulipe watu wa Moi Girls wakuja watutandike hii chuka yote. Gatira dhira kagita mbeo mbithi bababa tabakiriti inyana kubaingata untuburabu timite borichi bagira ntogo chema idhori irachiara ganiti andamani. Mbeo mbithi bababa remeneri ya dhirikari nuntubo utongori ya buraba kuga ibo kuinyeri ya Mukenya mono mono bakirega nagana ukuru kwa kwa beli ya kigina ya mwanka wangriche na mirongo jiri naena. Hiyo finance bill tumeisoma, amesema tu tunataxiwa mashamba yetu na tumeona venye amesema, and because we asked them to reject not to amend 2027 we are going to amend them. Ruta bana, ini kutuumiza unatuumiza. Ruta shamba ya babu yangu unaiuliza nini bana? Wamesema anaweza kutapa. Tumekataa. Yes. Comrades power. We voted these guys in as comrades so that we can get employment. But now Ruto must go because we are tired. How can you renovate a house? 600 million, a house that was used to construct with 400 million. That cannot happen. The government is not going to employ for the next 2 years. We are all very angry with the policies of the government. Hawa tu wa serikali wanatunyanyasa. Tunasoma, tunapata certificate. Hakuna kazi yenye tunafanya, si ndio? Hakuna kazi yenye tunafanya saa hii. Hatupati kazi. Ninaangalia ndio hii life bullet. Mushiti owa mbeo mbithi bababa muchi wachuka ende numwe na wanduke ya Gen Z kumanterira chingi cha Kenya ate bakarekana na maandamano mama warea dhirikare ekaigwero mbare ago na bate ya nilie bru finance bill ya mwanka wa ngriche na mirongo jiri na ina. Nkiripotera Wero TV kuma muchi wachuka ambeta wa Samuel Gaishima.